mimi nataka kuambia Mr. President, lisasi nane kwa binadamu. Lisasi nane, nane. Lisasi. Lisasi nane kwa mtu sio terrorist. Kwa mtu sio jambazi. Kwa mtu sio Al-Shabaab. Kwa mtu mwenye sio mwizi. To those police officers who shoot and kill. Sisi sasa kama team Gen Z, we don't want joke. Or else. Sisi sasa kama team Gen Z, tutadeal nao kivyetu. Mimi nataka kuambia Mr. President, eti sisi ni majenzi, sisi ni wazuri. Hatutaki useme sisi ni wazuri. Tunataka uongele kwa watu wetu wenye wameuliwa. Tunataka useme kitu kwa watu wetu wenye wameuliwa na mapolisi wako. Kuna watu wamejitokeza wanasema eti wao ndio maviongozi wetu. Eti wao ndio eti maviongozi wa Gen Z. Bwana, sisi kama team Gen Z hatuna viongozi. Sisi wenyewe ndio viongozi. Sisi tunajiongoza peke yetu, kivyetu. So mtu asitoke hapo nje eti sahi kwa sababu Gen Z ndio inawika, kwa sababu Gen Z ndio kusema. So wanakuja hapo wanasema eti yao ndio makomanda. Komanda ya nani? Mulichaguliwa siku gani? Mwache upusi. Mwache ujinga. Na mimi nataka kuambia Mr. President ya kwamba nasikia unasema eti sisi majenzini wazuri. Hatutaki utuambie sisi, hatutaki utukue wazuri. Sisi sio wazuri. Sisi sio wazuri. Wacha kutu please. Wacha kujifanya mzuri kwetu. Wakati watu wetu washakufa. Wakati watu wetu walipigwa wakaumizwa. Pale Parliament, nakumbuka vizuri. Ule msichana mwenye alivaa cap kama yangu na mwingine mwenye alishuka. Gidhurai, polisi anagonga. Polisi anagonga na rungu. Polisi anagonga msichana we mwenyewe na rungu, mtoto ya wenyewe. Mtu si mwizi. Mtu ana mawe. Mtu ana chochote. Ako endless. Na unampiga asifu huyu mtu ni Al-Shabaab. So sisi tunashangaa. After all those things, still Mr. President hawezi tutumia hata pole. Mr. President bado anasema eti sisi ni majenzi, sisi ni wazuri. Hatutaki useme sisi ni wazuri. Tunataka uongele kwa watu wetu wenye wameuliwa. Tunataka useme kitu kwa watu wetu wenye wameuliwa na mapolisi wako. IG Koome hakuna chochote yenye amesema. So we are demanding Mr. William Ruto, mtu kama IG Koome anafaa kutolewa ofisini. Manake ajui kazi yake. Ajui mandate zake. Ajui rules zake. Ajui ni nini na nini anafaa kufuatilia. Unaona? So Mr. William Ruto, ule mshosho, amelia kwa uchungu. Akienda kutafuta mtoto wake kwa mochari. Akaenda kwa mapolice station. Akaenda hospitali. Akitafuta tu mtoto wake. Jamani, mtoto wake haonekani. Kama munasemanga demonstration is a right. So kama is a right, kwa nini wanapotea na watu wetu? Kwa nini wanapotea na wale wana demonstrate? Kwa nini wanapotea na maisha za watu? Ule mama Mjaluo alilia sana. Akasema anashindwa sana. Mtoto wake alikosea serikali nini? Ni nini mbaya mtoto wake alifanya? Lisasi nane kwa binadamu. Lisasi nane, nane. Lisasi. Lisasi nane kwa mtu sio terrorist. Kwa mtu sio jambazi. Kwa mtu sio Al-Shabaab. Kwa mtu mwenye sio mwizi. Lisasi nane kwa regime ya William Samoei Ruto. Is that fair? Niambie. Is that fair? Na bado ndio huyu Ruto. Na bado ndio anatuambia eti anataka kutuita tuongeleshe. Eti anataka kuita maviongozi wetu. Hatuna maviongozi. Now you cannot convince me that you can call majenzi nini? 20 million. We cannot. The only thing we want from you, Mr. William Samoei Ruto, utuambie mtu anapigwa lisasi nane. Kwani hii serikali haina sympathy? Kwani tuko dunia gani? Na huyu mtu mwenye anapigwa lisasi nane sio mwizi. So we want those people who died to be compensated. We want the action and reaction to be taken seriously.
to those police officers who shoot and killed them. We don't want joke. Or else, sisi sasa kama team Gen Z, tutadeal nao kivyetu. Tutawatafuta kivyetu. Na sisi tuko na network moja tu. Yenye hakuna mtu mwenye anaweza tamper with. If it is IT, tumesomea vizuri. Kama ni masomo, tuko so liquid. Tuko so lithium. Tuko so narrative on it. So tunataka hawa watu, kama wawezi jitokeza, kama wawezi letwa mbele yetu, tuonyeshwe hao ndio watu waliua watu wenu, we will deal with them. Nakumbuka vizuri pale Tao, mwana reporter, mchapazi habari, anataka kuuliwa na polisi. Polisi anajifanya anaenda kwa gari, then yeye kufika tu tena, tia! Huyu ni mtu normal. Huyu ni mtu normal kweli. Huyu ni mtu mwenye amena training kweli. Polisi. So huyo polisi, mwenye aliva kofia macho yake ionekani, akamatwe, atafutwe na shikwe. Anaishi Kasarani block B. Huyo polisi mwenye anaishi Kasarani sijui block B. Block B. Huyo polisi atafutwe, ashikwe na kuwe detained. Kwa kufanya jambo kama hiyo. Kwa nini alifundishwa afanye kitu kama hiyo? Is the only Gashagwa ndio anajua uchungu yenye watu waliendea. Gashagwa ndiye amejitokeza. Gashagwa ndiye amejitokeza. Akatu please, akatuongelesha kama watu wake. Kama the deputy president. This is the deputy president who is smart at mind. The deputy president who knows the painful or the pain of losing someone in your family. The only deputy Gashagwa. So Gashagwa, sisi tutasimama na wewe. Na mtu yoyote mwenye anajitokeza. Youth yoyote mwenye anajitokeza. Kutusi deputy president wetu. We will deal with you thoroughly, massively, crackletously, and thoroughly. We don't want jokes. We don't want jokes. Deputy yetu lazima shimiwe. Rigathi Gashagwa lazima shimiwe. Yeye ndiye amesimama na mabivijana. Yeye ndiye amecool watu. Gashagwa ndiye amefanya hata hii maandamano tuna postpone kidogo. Kwa sababu ya sympathy yake. Kwa sababu ya kuongea mkuzuri kwake. So Gashagwa tunaona na wewe mbele. Na mimi nakwambia Gashagwa, pendua serikali. Pendua. Pendua serikali, sisi team Gen Z tuko nyuma yako. Pendua. Na mtu yote mwenye atapinga Gashagwa au watoto wadogo wadogo wenye hata wajui kujipanguza, wakinauska sudi, mukitusi Gashagwa, don't you ever abuse Gashagwa. Dismas Baraza, don't you ever try to abuse or to mess or to mingle with the deputy president Gashagwa. Tunasema hivyo.